notice. Mimi nimemnotice Maya. Nisimnotice Kanumba kweli. Kwa hiyo ukaona mambo hapa. Mambo hapa nini sio chochote. Hata wazo sikuwa nalo. Ah basi namba ulikuwa unaomba ya nini? No, nani hujanielewa? Nimekuelewa. Maya asked for my number. Sawa. Okay. Kanumba amepita. Ah. Maya akamwambia Kanumba, naomba simu tuchukue namba ya Wema ili tukimhitaji kwenye kazi tuweze kumpata. Sijui unanielewa. Sasa nimekuelewa. Then Kanumba akapotelezea. Akajifanya kama vile haja notice kuna nini. Mi simu sijui nimeiacha wapi. And Maya akambe basi nitajie tu. And kipindi kile my number was very easy. Nilikuwa natumia Zantel 777-774. So nikamwambia tu it's 0777-777-774. Haipatikani hiyo, msije mkaipata, mkaipiga. Kwa hiyo akaniambia okay fine, I will call you. Nikaambia poa. Tumeondoka na my sister, just atujafika mbali, yani kama like kidogo kama like 1-2 minutes away. And I receive a call from an unknown number. I'm like, hello? Yes, hello. What's up? And it was scam. I'm like, okay, nani? Kanumba hapa. And I'm like, oh, okay. Yeah, injured on my uncle. But see, just keep in touch. I'm like, okay, sawa. Sasa swala la movie, kwanza? Siki, yeah. Baada ya hapo, tukawa tuna chat. Okay, and we said lakini sikuzo kukuwa na WhatsApp hapo. Hakukuwa na WhatsApp. Leo ilikuwa message. Ilikuwa ni message za kawaida. Sasa kwenye kuchat tumechat kama wiki mbili, imagine. Tuna chat so nikiamka asubuhi umeamka vipi? Salama, because they were shooting, walikuwa na shoot movie yao hiyo. So they were very busy. Kwa hiyo akatu sisi tuna shoot nini? Naambia okay poa. Sasa niki mchana vipi umekula? I'm like, okay, nimekula tena. Kwa hivyo Wema, yani kwa hiyo mimi sasa nitaku kuingia kwa position kama hii. Itabidi uanze kunisikiliza. Asubuhi nakuuliza Wema, umeamka? Wema, umekunywa chai? Wema, umekula? Sasa ndio paka nikujibu. Ndio paka nikujibu kwa sababu kama sasa hivi hapa simu yangu ina messages karibia 12,000. Watu wakiuliza kama umekula. Sio watu wanauliza kama so anaanza kuni yes. So tukawa tunaendelea kuchat. So ile bond ya kuchat tu ikawa iko very strong. Hapo tujaonana. We haven't seen each other. Well, you saw each other pale kwa yes, tumeonana pale kwa furniture tu. He was very busy shooting na wakawa na madizi ya kushoot kwa hizo wiki mbili. So tukawa tu tunaendelea kunini. So one day wameshamaliza kushoot and they were at camp. Walikuwa na kaa pale la mada. So akaniambia, where are you? Nikamwambia niko maeneo ya mjini. Pass by basi nikuone. Nikamwambia okay poa, nitakuja, nitapita. Aya poa. And I went, tukakaa kwenye garden and he started telling me how he feels. Yes. And he was like, nilivyokuona, nikakupenda.